Asante. Ndio. Ya, naitwa Jacob Kathumbi. Ndio. Niko na mtoto Kenyatta hospitali. It was on 17th Friday. Yeah. Mwendo wa saa 9 hivi ya jioni akiwa shule. Yeah. Akaamka ghafla. Haikujulikana ni nini nilimpata ndani ya shule. Na hakuwa kuwa na commotion yoyote ndani ya shule. Commotion haikuwa ndani ya shule. Yeah. It was in Kamukunji. Right. Sasa alipo pelekwa kwa Kenyatta na ambulance, wakati alipopitia katika CT scan akapatikana kuna gunshot kwa kichwa. Right. Ya ambayo iliingilia hapa ikakuja kwa hapa pande hii. Mm-hmm. Ya na amekuwa katika hali mbaya tangia siku hiyo. So all this while walimu wakawa wanafikiria kwamba ni kwa ajili tu ya kuanguka, maybe amegongwa na jiwe au kitu kama hicho. Yeah, walifikiria ni kama tu ameanguka, ile ya kawaida tu mtoto anaweza anguka. Yeah. Wakafikiria ni mawe imemgonga, imegonga kichwa. Hawakuelewa kana kwamba imekuwa kiwango hiyo. Yeah. Oh, all right, unfortunately. So unasema bado yuko shuleni. Mtoto bado yuko hospitali. Yuko hospitalini. Hali yake vipi, anaendelea vipi? Hali yake haijakuwa sawa. Yeah. Macho moja imeenda off. Okay. Na pande moja mfalaisi. Pole. Madaktari wanasema vipi? Risasi gari kwa kichwa. Mm-hmm. Mbona imechukua muda mrefu kutoa, au labda ni complicated kwa sababu ni kichwa, wanasema vipi? Yeah, imechukua muda kwa maana sasa walisema mahali iko sasa ni ikiguswa ni uhai wa mtoto. Okay. Sasa iko katikati ya ubongo. Mm-hmm. Yeah. Kwa hiyo kuna uwezekano atakuwa nayo. Kuna uwezekano atakuwa nayo. Kwa maana vile aliniambia hawana uwezo wa kuitoa kwa sasa hivi. Uh-huh. Yeah. Pole sana. Na nafikiri ndio sababu tukaona ni bora tukue na mazungumzo haya kwa sababu kwa wakati mwingi kama wazazi huwa tuangalii vitu kama vile unapoamka na unahisi kwamba unahitaji kumpeleka mtoto wako shule, huo unampeleka tu pasipo kuangalia vitu ambavyo ni muhimu. Na hatusemi kwamba haukuangalia, ila unajua wakati mwingine ile environment ya shule ni muhimu sana. Sijui wewe kwa capacity yako jambo hili ambalo umepitia limekufikisha kiwango gani katika hali ya kuangalia na kuwa na uhakika. Nahisi kwamba una watoto au unafikiria kwamba una watoto wengine. Yeah. Kwa hiyo katika hali ya kuwapeleka shule na mambo kama hili, swala ambalo limejitokeza limekufunza nini au umefikia kiwango gani kwa kutaka kuelewa umuhimu wa kukua na environment ambayo ni nzuri kwa watoto wa shule? Imekuwa gumu. Hata wakiwa shule na wapia sana. Kwa maana hata si ku expect kwa kitu kama hiyo kwa mtoto wangu. Yeah. Nilikuwa najua mtoto wako shule na ako safe. Darasa la ngapi au kidato cha ngapi? Darasa la 4. Darasa la 4. Mtoto mdogo sana, si? Mdogo sana. Nine years and 8 months. Right. Yeah. Unahisi nini kuhusiana na usalama katika shule zetu? Na je, kama wale wengine wako katika ile shule, kuna wakati ambapo unahisi labda shule ile haiko kwa environment nzuri ambayo inaweza kuhakikisha usalama kwa watoto wengine wote ambao wako pale, kiasi cha kwamba umesema kwamba wewe mwenyewe hata wale ambao wako shuleni sasa hivi unahofia? Yeah, sio kama wako safe. Kwa maana sasa imekuwa hata muda imekuwa kwa wakati huu. Mara sasa inarushwa kwa shule, matiaga zinarushwa kwa shule. Hawaangalii mambo ya watoto. Yeah. Unahisi kwamba ni wale ambao hawaangalia au ni wao ambao hawaangalia au ni serikali kwa jumla ambayo haijatilia mkazo swala la usalama shuleni, au labda imekuwa tu ni kitu ambacho tumechukulia kawaida? Imekuwa kama kawaida kwa maana sasa serikali haangalii mambo ya watoto kwa shule. Mm-hmm. Ile hali ya watoto sasa kuwa wako safe haiangalii. Mali sasa inasaruchu ya juu. Mm-hmm. Haijui inaangukia nani. Mm-hmm. Yeah. Kabla ifikie kiwango hicho, labda wakati ambapo ulikwenda shuleni na ukaambiwa kwamba mtoto alianguka, je, ilifikia kiwango ambacho ulitaka kupata maelekezo au maelezo vizuri kutoka shule, na je walisema nini? Ya, nilitaka sana nipate. Mm. Na nikapata. Ilikuwa tu wakati wa kawaida watoto wanatoka saa 9. Yeah. Pale nje tu wachesecheze. Sasa ndio waingia kwa prep ya jioni. Mm. Lakini sasa hawakujua kana kwamba itakuwa kitu kama hiyo. Mm-hmm. Yeah. Labda kama tungerudisha muda nyuma, unahisi kwa ajili lazima kuna uwezekano walijua kwamba kuna demonstrations zinaendelea au kuna migomo inaendelea pale Kamkunji au sehemu hiyo,
na labda wakaendelea wakaona itakuwa tu ni bora kuwaweka watoto shuleni pasipo kufikiria kwamba kitu kama kile kingefanyika. Je, unahisi wangechukulia au wangetilia mkazo nini au wangechukua step gani ili kuzuia jambo kama hili kufanyika wakati ambapo walijua tu kwamba kuna mgomo unaendelea? Maandamano ilitokea ghafla. Haikuwa inatarajiwa. Ilitokea ghafla na sasa hawakujua kana kwamba itafika kiwango hiyo. Kwa hiyo